Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni imani yangu kwamba ni juma lingine ambalo tunakutana tena katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha afya na raha. Juma hili tukiwa tunaangazia masuala na kudodosa yale yanayohusu afya ya binadamu. Afya ndio mtaji wa maisha haya kila siku. Yaani ili uweze kuingiza hela, vijana siku hizi wanayaita maokoto, ndivyo ambavyo wanasema hivyo. Lakini ili uweze kufanya chochote, ikujenge tu hapo kwamba lazima afya yako iweze kuwa imara. Kosa vingine lakini sio afya, kwa sababu afya ina mustakabali mzima wa maisha yako. Hapo ndipo ambapo unaweza ukafanya vizuri katika kile chochote unachotaka kufanya kwenye dunia hii, kwa sababu akili imetulia kwa kuwa afya yako ni imara. Karibu sasa tungane tukiwa tuko pamoja. Mimi naitwa Hussein Karia, lakini leo hii nipo na mgeni hapa studio ambaye ni mtaalamu wa afya. Huyu si mwingine, ni Shamte Almasi ambaye ni mratibu wa huduma za chanjo katika manispaa ya Ilemela. Hapa nimeamua ni hata wakati mwingine ulipata kusikia kutoka hapa katika manispaa ya Ilemela, nataka tuweze kujenga jamii kuhusiana masuala haya ya afya. Shamte, karibu sana. Asante. Mi kwa majina naitwa, kama hivyo nitambulisha ndugu mtangazaji, naitwa Shamte Almasi. Mimi ni mratibu wa huduma za chanjo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela katika mkoa wetu wa Mwanza. Naam. Leo tunatamani tuzungumzi jambo, Shamte, mimi na mtazamaji aweze kufahamu na kuelewa, na yule ambaye tusikiliza sasa, kuhusiana na masuala ya chanjo. Wewe ni mratibu wa huduma za chanjo katika manispaa hii Ilemela hapa mkoani Mwanza. Utuambie, tunaposema chanjo, kuna watu sasa hivi tu wanaotazama hapa wanasema ile ya corona, ile kumbe chanjo ipo na kuna chanjo za aina nyingi sana ambazo ni muhimu. Karibu tujenge hapo. Nashukuru ndugu mtangazaji. Labda tunende moja kwa moja kwa lugha ni nyepesi kabisa, ya nikitumia lugha ya Kiswahili, unapozungumzia chanjo, chanjo maana yake ni kinga. Ndio. Hiyo ndio kwa lugha fupi kwamba chanjo ni kinga. Tumekuwa katika, unapozungumzia katika mazingira ambayo tunaishi, kuna magonjwa mengi. Na magonjwa mengi, kuna mengine yana matibabu, yanapata mtu akiugua anaweza akapona, katibiwa akapona, lakini kuna magonjwa ambayo mtu anaweza akaugua pasipokuwa na matibabu ya aina yote. Kwa hiyo shirika la afya duniani pamoja na wizara ya afya walifanya utafiti na kuweza kutengeneza hizi kinga ambazo tunaziita chanjo, ili kuweza kuwapatia watu kuweza kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali. Kwa unapozungumzia chanjo, na maanisha ni kinga ambayo mtu anapata kama njia mbadala ya kuweza kujikinga na ugonjwa fulani. Tunafahamu kwamba kibiolojia mwili wa binadamu una antibody. Jinsi Mungu alivyoumba, una antibody. Kwa hiyo unapo zile antibody huwa zinamkinga mtu dhidi ya maradhi mbalimbali. Lakini kumekuwa kuna mabadiliko mbalimbali ya kimazingira na nini, kumekuwa kuna virusi mbalimbali vinazaliwa. Kwa hiyo hizi kinga za mwili inafika wakati inazidiwa kuweza kupambana na ugonjwa fulani. Sawa? Kwa hiyo tunapompa mtu kinga hii, basi inaweza ikamsaidia kuweza kuhamasisha zile kinga asilia ambazo anazo kuweza kupata kinga ya ugonjwa fulani, ambao kama baadaye akija akipata, basi tayari mwili wake unakuwa umeshajiandaa dhidi ya kupata ugonjwa fulani. Kwa hiyo unapozungumzia kinga, ni kama vile wale kwenye vita, ni kama vile wanajeshi wanavyokuwa wanaenda sehemu fulani, waenda kusoma mbinu za adui anatumia mbinu gani. Baadaye wakirudi nchini, wanafundisha jeshi lao kuweza kujua kwamba bwana yule kikundi fulani wanatumia mbinu 1, 2, 3. Kwa ndio hivyo chanjo inakuwa inafanya kazi. Kwa unapopata chanjo hii, basi uweza kuingia mwilini na kuweza kubadilisha mwili na kutengeneza askari asilia. Kwa endapo baadaye utapata maambukizi ya mduru mwenyewe, basi tayari mwili wako unakuwa umeshatengeneza kinga asili, kwa sababu tayari ulishapata chanjo kutoka nje, kaingia katika mwili, kahamasisha mwili wako ukaweza kupata chanjo ya mbono. Hiyo ndo maana kwa kifupi ya chanjo. Hapo kwenye maana ya chanjo, tuko tunaendelea kusonga mbele kwenye kipindi hiki. Wanabainije kwamba antibody kama ulivyokuwa unazungumzia za mwili wangu unaendana na chanjo hii? Kama nilivyosema, kabla haijaitwa chanjo huwa kuna tafiti mbalimbali zinafanyika. Yaani kwa mfano nizungumzie kwa mfano ugonjwa ambao tulikuwa tunao, ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa wa corona. Kabla chanjo ya corona haijapatikana, basi wanasayansi waweza kufanya tafiti mbalimbali na kuweza kujiridhisha kwamba virusi hivi vya corona ambavyo binadamu wanaugua, tukitumia chanjo hii, tukitumia kemikali hii, basi itamsaidia binadamu asiweze kuugua tena. Kwa hiyo tafiti zinafanya, zile tafiti zina hatua zake. Huwa tunaanza katika hatua ya utengenezaji, baadaye inakuja kwenye hatua za majaribio ambapo tunajaribu kwa wanyama. Ikifanya vizuri, tunachukua kundi dogo la watu, tunalifanyia majaribio. Ikifanya vizuri, baadaye inahakikiwa,
basi tayari shirika la afya duniani pamoja na wizara mbalimbali katika nchi mbalimbali wanatangaza kuwa chanjo. Lakini baada ya kujiridhisha kwamba chanjo hizi zikiingia katika mwili wa binadamu hazina madhara yote. Kwa hiyo ukiona kitu mbaya kimeitwa chanjo, tayari kuna mchakato uliofanyika wa kisayansi na tafiti mbalimbali zimefanyika na wanasayansi wamejiridhisha kwamba kemikali hii tukimpatia binadamu dhidi ya ugonjwa fulani basi anaweza ikamsaidia na isitoe madhara yote. Mfanano wake ni upi? Mfanano wa hii chanjo ambayo tunaizungumzia, kila mmoja binadamu ana utofauti wake. Mfanano wa kusema kwamba labda chanjo imetengenezewa China na kuja kutumika Tanzania. China na Tanzania kuna vitu ambavyo tunatofautiana, hata rangi zetu ni tofauti. Mfano tu niliotoa huo. Sawa. Hii inakuwaje? Ni swali zuri. Binadamu sisi ni wamoja. Ndiyo. Kwa hiyo inatofautisha labda ni lugha pamoja na rangi zetu. Lakini ukizungumzia kibiolojia binadamu ni mtu huyo huyo. Ukimzungumzia Mtanzania, ukimzungumzia Msouth Africa, ukimzungumzia Muingereza, ukimzungumzia Mwarabu, Mchina, wote ni jamii moja, wote ni binadamu. Kwa hiyo maumbile yetu yanafanana. Hakuna utofauti wote. Kwa hiyo ili iwe chanjo, umeuliza swali zuri sana. Napenda pia watazamaji kufahamu chanjo inapofanyika. Nimesema pale huwa tunafanya majaribio kwa wanyama, lakini pia huwa tunafanya majaribio kwa binadamu. Na wa binadamu tunachukua sample size. Ndiyo. Tunachukua watu wa maeneo mbalimbali, mabara mbalimbali. Hatuwezi kufanya utafiti labda katika nchi ya China tu, hapana. Tunachofanya utafiti katika nchi mbalimbali. Nikitoa mfano wa chanjo ya corona, kulikuwa kuna chanjo zaidi ya 9 ambazo ziligundulika. Lakini chanjo ambayo ilionekana inafanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania katika dhidi ya virusi vya uviko 19 ni chanjo za aina 5 peke yake. Kwa hiyo ina maana tayari walijiridhisha kwa chanjo hizi kwa watu wa Afrika, wa Tanzania zitatosha. Kwa hiyo ina maana ili itwe chanjo kwanza nitoe hofu, inakuwa imefanywa utafiti wa kutosha. Ndiyo. Na huwa inafanyika katika nchi mbalimbali, si katika eneo moja tu, katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Umezungumzia wanyama. Sasa wanyama na binadamu, kuna mtu hapa anawaza kama vile ambavyo mimi nawaza kwamba uhusiano wetu ni upi, kwa sababu testing ama majaribio mengi pia yanafanyika huko kwa wanyama. Ni kweli tuna sheria ambazo zinatuongoza kwa sababu inapotengenezwa sio chanjo tu, mpaka dawa ambayo tunatumia, dawa mbalimbali. Ndio. Muongozo na sheria mbalimbali za afya zinatutaka kwamba tuweze kufanya utafiti. Na unapofanya utafiti, uwezo katengeneza dawa leo moja kwa moja ukaitumia kwa binadamu. Sheria zinakata. Kwa ni miongozo mbalimbali pamoja na sheria ndo ambazo zinatulazimisha kuweza kuhakikisha kwamba chanjo hii ambayo inatengenezwa basi iweze kufanywa na majaribio. Kwa hiyo majaribio ambayo tunayafanya mara nyingi tumekuwa tukitumia wale wanyama ambao tabia zao zinaendana tabia za binadamu. Kwa sababu kuna wanyama ambao tunashabihiana tabia. Kizungumzia panya, wanyama kama hao. Kuna wale nyani, wale chimpanzi. Kwa kuna baadhi ya wanyama ambazo tunafanana ile species yetu, tabia zetu za binadamu na wale zinafanana. Tumekuwa tukiwatumia wale katika kufanya majaribio mbalimbali ya kisayansi ili kuweza kujiridhisha kwamba hichi kitu tunachokitengeneza baadaye tukimpa binadamu basi kisiweze kuleta madhara aina yoyote. Kwa hiyo inafika mahali katika chanjo, lakini pia katika dawa na tafiti nyingine nyingi. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba kwa wanyama haijaleta madhara, basi baadaye tuanze na kundi kubwa la watu. Tunaanza na watu wachache ambao wenyewe kwa hiari wamejitolea kuweza kufanyiwa hayo majaribio. Kwa hiyo chanjo hiyo basi au dawa hiyo uweza kuingizwa katika baadhi ya watu kufanyiwa majaribio, na amekuwa akifuatiliwa hatua moja baada ya hatua nyingine mpaka baadaye kuweza kujidhihirisha kwamba chanjo hii au dawa hii inaweza ikamkinga huyu mtu dhidi ya kitu fulani. Kwa hiyo baada ya kujidhihirisha, jopo la wataalamu uweza kukaa na kufanya tathmini ya majaribio aliyoyafanya kuanzia hatua za awali kuja hatua ya wanyama na baadaye kuishia katika hatua za binadamu. Na baada hiyo hatua binadamu basi uweza kutanua sasa wigo kwa kuweza kuchukua sampuli za watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa Tanzania tumewahi kushiriki katika chanjo ya virusi vya Ebola. Ndiyo. Na kumbuka miaka 2014, 16, 18 katika bara letu la Afrika lilipatwa sana changamoto ya virusi vya Ebola. Kwa miongoni mwa mikoa au sehemu ambazo zilihusika na utafiti wa chanjo ilikuwa ikiwemo nchi ya Tanzania. Lakini ukiangalia Ebola ilikuwa imeathiri maeneo mengi, Kongo, Sierra Leone, Nigeria na mataifa mbalimbali yalikuwa yameathiri. Lakini nchi ya Tanzania ilikuwa haijawahi kupata mgonjwa wa Ebola, lakini tulihusika katika kufanya utafiti wa chanjo hiyo. Kwa hiyo chanjo zimekuwa zikitumika zikifanyiwa utafiti mbalimbali. Nikitoa hata mfano chanjo, kuna chanjo inaitwa chanjo ya HPV. Hata hapa Mwanza
tumekuwa tukishiriki katika chanjo dhidi ya HPV, yani saratani ya mlango wa kizazi. Mabinti zetu tumekuwa tukiwatumia, wanafanya utafiti na baadaye chanjo ile imefanya vizuri, mpaka sasa hivi chanjo hii inatumika. Kwa hiyo wataalamu wetu wa afya wamekuwa wakifanya hizi tafiti mbalimbali, na mpaka itwe chanjo lazima ya majaribio yaweze kufanyika, na ikionekana chanjo hii ina madhara, basi uweza kuzuiliwa isitumike ulimwenguni kote. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, IWR Tanzania, bila shaka tunaendelea kuwa pamoja. Hapa tunazungumzia masuala ya chanjo katika kipindi cha afya na raha. Tuweze kuyafahamu, wakati mwingine tumekuwa tukipokea wakati kukiwa na hali fulani na mapokezi yetu yanakuwa isivyo, kumbe maana yake ina maana fulani ambayo ni halisi kwa ustawi wetu hasa katika nyanja ya afya. Nipo na Shamte Almas, huyu ni mratibu wa huduma za chanjo katika manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza. Tukiwa tunayazungumza haya, natamani kwamba uchukue kalamu na karatasi kuandika vile ambavyo basi vinahusiwa hapa kwa ajili ya wewe kujifunza, kujikumbushia na kuchukua hatua kwa sehemu ambayo unatakiwa kufanya hivyo. Mimi ni kuambie kwamba unaweza ukashiriki nami kupitia namba ya 0759 005127 0759 005127. Namba hiyo ukitumia vizuri sana utaweza kunipata katika ujumbe mfupi wa maandishi utanitumia hapo kupitia kipindi hiki cha afya na raha. Naam, tuje sasa, tulikuwa tunajenga msingi wa kile kinachofanyika ili tuweze kupata chanjo ielekee kwa binadamu. Yamkini wali hii tutaje makundi ambayo yanaweza yakatumia chanjo kabla ya kuanza kundi moja baada ya jingine. Tuna makundi, naweza nikayagrupu katika makundi mawili. Kwanza tunao kina mama, wanaweza wakapata chanjo, na chanjo ambao wanapewa kina mama kabla hajajifungua huwa tunampa chanjo ya TD. Yaani chanjo ambayo inamkinga huyu mama dhidi ya tetanus pamoja na diphtheria. Anakingwa mama kabla hajajifungua. Lakini kundi la pili ni watoto chini ya miaka 5. Hawa tumekuwa tukiwapa chanjo mbalimbali, na baadaye nitazungumzia kundi hili la hao watoto. Lakini pia tuna kundi la tatu, ni kundi la mabinti. Kundi la mabinti mara nyingi tunawapa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, tunaita HPV. Anapewa binti hiyo chanjo anapofikisha umri wa miaka 14. Lakini kundi la mwisho ni watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hawa pia tumekuwa tukiwapa chanjo dhidi ya uviko 19, zile chanjo za COVID-19. Hayo ndo makundi manne ambayo tunayapatia chanjo mpaka sasa hivi. Tuanze na kundi hili la mama, kwa sababu umesema kwamba mama kabla ya kupata ujauzito, baada ya hapo tutakuja kwa kundi la watoto, kwa sababu unaanza ujauzito ndio aje mtoto hasa. Sasa tuje kuona vile ambavyo, kwa nini muwape hawa kina mama kabla ya kupata ujauzito, muwape hii chanjo na inawasaidia nini? Ni kweli ukiangalia miaka ya nyuma, miaka 1990 kurudi nyuma, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana, hususan ikaandaziwa changamoto ya tetanus. Watoto wengi walikuwa kizaliwa walikuwa na hii changamoto ya tetanus, na tetanus mengi ilikuwa ina madhara makubwa, na hatimaye watoto walikuwa wanapoteza vifo. Kwa hiyo tafiti mbalimbali zilifanyika na kujiridhisha kwamba kuna ulazima sasa wa chanjo hii kuweza kuwapatia kina mama kabla hawajajifungua. Kwa chanjo hii inamkinga kwanza mama mwenyewe, lakini pia inamkinga mtoto hususan wakati wa kujifungua. Ukiangalia katika kanda yetu ya ziwa, wengi jamii kubwa ni wafugaji. Na ukiangalia tamaduni, mtoto anapojifungua kina mama wengi, ili kuweza, kuna ile katika kitovu, unakumbuka kwamba miaka ya nyuma vituo vya afya vilikuwa vichache, huduma za afya zilikuwa hazijaboreka tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kina mama wengi walikuwa wanajifungulia eza nyumbani au kwa wale wakunga wa jadi. Kwa hiyo kuna zile njia za asili ambazo kina mama walikuwa wanatumia kukata kitovu. Wengi walikuwa wanatumia mavi ya ng'ombe, ya wanyama au ya punda au mavi ya nguruwe, mavi ya wanyama kama hao, anachukua anapaka pale kwenye kitovu ili kitovu kiweko. Katika kufanya vile, basi alikuwa akiweka wadudu vimelea ambao vinasababisha ugonjwa huu wa tetanus. Umenikumbusha jambo, baada ya fulani nilisikia hicho kitu tunachokizungumza kwamba mavi ya punda yanasababisha tetanus. Sasa kwao ni historia kama hizo. Hawa wadudu hawa mengi walikuwa wanapatikana katika mazingira ambayo tunaishi. Kwa wapo wa wadudu mpaka sasa hivi wapo. Kwa kuliona hilo, kwa chanjo hii katengenezwa antigen mbili ambayo ni ya tetanus pamoja na diphtheria kumkinga mama. Kwa anapata mama ile chanjo ili wakati wa kujifungua basi mtoto wake asiweze kupata maambukizi. Lakini pia katika jamii ya kanda ya ziwa na maeneo mengine kuna zile mila, tamaduni, mila, watu wamekuwa wakienda kwa waganga wa kienyeji.
wanatumia zile nyembe, vitu kama hivyo. Kwa hivyo inaweza vikasababisha maambukizi ya tetanus. Kwa hiyo tunamkinga sasa kwa kumpa chanjo ya TD. Na baada ya hapo mama, baada ya kujifungua, sasa ile siku ya kwanza kabisa baada ya kujifungua mtoto sasa amezaliwa, basi anaingia katika kundi la pili la kuweza kuhakikisha mtoto wetu anakuwa salama mpaka anapofikia miaka 5. Anapozaliwa huwa tunampa chanjo ya virusi vya polio, inaitwa OPV ya matone. Tunaita OPV 0. Kwa mtoto yule atapata chanjo ya kwanza ambayo ni OPV 0, ataingizwa katika mdomo wake, atapewa matone. Lakini wakati huo huo kabla hajatoka kituoni pale, atapata chanjo inaitwa chanjo ya BCG. Wanaita ndui. Kiangalia Tanzania wengi wana alama hapa kwenye mikono. Ndiyo. Wanaita chanjo inachomwa hapa kwenye bega. Kwa hiyo chanjo ile huwa inamkinga mtoto dhidi ya TB, yani kifua kikuu. Kwa hiyo maengi chanjo hizi anapewa mtoto pale pale kituoni kabla hajaondoka kwenda nyumbani. Na baada ya hapo wasikizaji tuwe makini na hizi ratiba. Kwa nimesema akiwa kituoni atapata OPV 0 ambayo ndo ya kwanza, lakini pia atapata chanjo ya BCG ambayo inamkinga mtoto dhidi ya virusi hatari vinavyosababisha ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa baada ya hapo sasa mtu baada ya kupata chanjo ataruhusiwa pale kituoni, ataenda nyumbani. Kwa hiyo kwenye kadi yake atapewa ratiba sasa maalum ya upatanaji wa nini? Wa chanjo. Ambapo ratiba yake huwa tunampa mtoto wiki ya 6, anapofikisha wiki ya 6 baada ya kujifungua, wiki ya 10 pamoja na wiki ya 14. Katika hizi vipindi vyote hivi kuna chanjo ambazo huyu mtoto anapatiwa. Kwa atakapofika tena kituoni katika wiki yake ya 6, atapatiwa chanjo inaitwa OPV ambayo ni OPV 1. Atairudia tena. Ambayo ni OPV 1. Ni chanjo ambayo inamkinga mtoto dhidi ya virusi vya polio. Baadaye nitazungumzia polio ni nini. Virusi vya polio, lakini pia atapata chanjo ya PCV, lakini pia mtoto huyu atapata chanjo ya Penta. Penta ni mchanganyiko wa chanjo kama 5 ambayo ndio chanjo ambayo ni kigezo ambayo tunaitumia kuweza kumkinga huyu mtoto ambayo inamkinga na magonjwa mengi. Pia tutazungumzia. Lakini pia hizi chanjo mtoto huyu atapata. Kwa nimesema atapata PCV, atapata Penta, atapata na polio, zote 3 hizo katika wiki ya 6. Baada ya hapo tena huyu mtoto atakuja kurudi wiki ya 10. Atakaporudi wiki ya 10 pia atapata hizi ambazo alipata awali. Atapata ya pili, OPV ya pili, PCV ya pili pamoja na Penta ya pili. Ataenda nyumbani. Wiki ya 14 atauti na pale pale kituoni, ataweza kupatiwa chanjo sasa za mwisho ambazo atapata OPV ya mwisho, atapata Penta ya mwisho ambayo ni Penta 3, atapata na PCV ya mwisho ambayo ni PCV 3. Tunakuwa tayari tumeshamkinga mtoto huyu. Lakini anaporudi baada hapo, hiyo ni chanjo ya 3. Tutamuongezea na ile chanjo ya polio ya sindano. Sababu hizi chanjo zote za polio ambazo zinamlinda dhidi ya virusi vya polio alikuwa anapewa matone. Lakini anapomaliza zote sasa atachomwa na chanjo ya sindano ambayo sasa ile inaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa damu kuweza kumkinga sasa mtoto kama kuna wadudu walifika kwenye damu kuweza kuzuia kabisa pia asiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo ndio ratiba kamili za chanjo. Nimesema anapozaliwa anapata OPV na BCG wiki ya 6, wiki ya 10 na wiki ya 14. Akishamaliza hapo mtoto huyu ataenda kupumzika nyumbani, atakuwa anahudhuria tu kwa ajili ya kupima uzito kuangalia maendeleo ya mtoto yakoje. Baada ya hapo sasa atarudi kituoni katika anapofikisha umri wa miezi 9. Miezi 9 atachoma chanjo ya surua ambayo inamkinga mtoto huyu dhidi ya virusi vya surua pamoja na rubela. Chanjo hii imechanganya surua na rubela. Kwa atapata akiwa katika wiki ya 9. Atachoma wiki ya 9 ataondoka. Baada ya hapo sasa, baada ya kupata chanjo hii ya surua katika miezi 9, baada hapo tena atapumzika mtoto mpaka atakapofikisha mwaka 1.5. Akifika mwaka 1.5 mtoto huyu atarudi na kituoni kuja kupata dozi ya pili ya chanjo hii ya surua akiwa na umri wa mwaka 1.5. Sasa hapa kidogo kuna changamoto. Ukiangalia ratiba ya chanjo, kina mama wengi na niwapongeze wamejitahidi sana kuifuatilia mpaka pale kwenye surua ya dozi ya kwanza ambayo ni miezi 9. Baada ya miezi 9 hawa kina mama wengi tumekuwa tuwapati kwenye vituo. Utakuta wengi wanakuwa anaona mtoto kashakuwa, anamwacha nyumbani na dada yake au binti wa kazi, anamwacha hapo mbele, aenda kutafuta fedha. Kiangalia katika jiji letu la Mwanza kwenye aisi zile za mwaloni, aisi za kitangili, saa 11 kina mama wana mabeseni. Sasa unajiuliza huyu anampeka mtoto kliniki muda gani? Kwa kidogo pana changamoto. Kwa katika dozi ya pili kina mama wengi wanakuta tayari kashabeba ujauzito kwa sababu alikuwa hana mpango wa uzazi, amezaa kwa bahati mbaya tu, amepata mimba nyingine. Kwa unakuta ndani ya hii miezi 9, inapofika miezi 10, 11,
unamkuta tayari mama ana mimba nyingine. Kwa kwenda pale kliniki anaona aibu. Hivi simu hizo pita alikuja hapa, anaona aibu kwa wenzake. Kwa hiyo mara nyingi chanjo ya wiki chanjo ya mwaka mmoja na nusu kina mama wengi wamekuwa hawafiki kliniki kuja kumalizia chanjo. Ndio hiyo ambayo inatupelekea milipuko mbalimbali katika nchi yetu. Umezungumzia hivi hapo ukiwa unaendelea kuelimisha hapo, umezungumzia jambo kuhusiana na chanjo hii ya ndulio. Hapa kwa nini inadungwa kulingana na sehemu? Kuna sehemu niona mwingine na mkono kushoto mwingine kulia. Hivyo ni tunasema ni hizo ni SOPs, ni miongozo. Lakini kama ikitokea mtu kwa mfano hana mkono kabisa, basi anaweza kachomwa katika mkono mwingine. Kuna watu wanakuta hawana miguu. Miguu haipo, mguu mmoja labda tu ana mguu mmoja. Basi atachomwa katika mguu uliopo. Kwa hiyo eneo la kuchoma halina changamoto, kwamba si lazima kulia wala kushoto. Ni kupanga, ni miongozo inasema kwamba bega la kushoto au bega la kulia. Lakini ikitokea mtu mtoto labda amezaliwa kilema, hana mkono wote umekatika, basi mkono uliobakia ataweza kupatia chanjo katika hiyo eneo. Kwa hiyo ni miongozo tu ambayo imependekeza hivyo, lakini eneo lolote anaweza kupatiwa chanjo. Mradi chanjo ingie katika mwili kuweza kumkinga mtoto dhidi ya magonjwa mbalimbali. Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kusonga mbele hivi hapa, tunajadili masuala ya chanjo. Umeweza kufahamu kwamba hawa watoto wadogo wanahitaji kujengewa mazingira ya kupata chanjo na wanatakiwa waweze kuzipata kwa sababu ya kuepuka magonjwa ambayo sio ya lazima kama yakijitokeza, lakini iwe ni kwa nadra sana, kwa kuwa tayari yana kinga, lakini pia yana uwezekano kwamba matibabu yake yapo. Wazazi ndio hivyo ambavyo mtaalamu anasema kwamba hapa mwaka mmoja na nusu hapa inakuwa ni changamoto kwa sababu zetu ambazo tunazifahamu. Sasa wakati mwingine tunasababisha changamoto kwa mtu ambaye ama kwa kiumbe ambacho hakina hatia ya kupata hiyo changamoto, lazima tuweze kuchukua hatua. Hii ni Afya na Raha kupitia AWR Tanzania, lakini pia Hope Channel Tanzania. Ukiwa unanitazama hapa kupitia kipindi hiki nikiwa na mratibu wa huduma za chanjo katika manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza, si mwingine ni Shamte Almasi ambaye anayezungumza haya tukiwa naye hapa studio. Tuji kuono, umetaja kabla tujaigusa polio, katika chanjo hizi ambazo umezitaja, hebu tupeleke tuweze kuona yapi yalijitokeza kwa kuto kutekeleza hayo ulikuwa unaelekeza hapo. Nilikaa kimya ukaelekeza muda mrefu ili tuje kuweza kuona kwamba uhatari wake ukoje. Kwa sababu mwingine kwa kuwa hajaona anaona liende tu. Asante sana. Kama nilivyosema hapo awali, kuna changamoto kubwa kwa mtoto asipokamilisha hizi chanjo zote ambazo nimezungumzia hapa. Kwa mfano, ukiangalia changamoto ya ugonjwa wa polio. Ugonjwa wa polio una madhara makubwa sana ambao hupelekea mtoto anakuwa kilema. Anaweza kuwa kilema wa miguu pamoja na mikono na akawa anatembea, akashinda kutembea mtoto huyu. Lakini pia hupelekea mpaka vifo weza kutokea kwa watoto ambao hawajapatiwa chanjo ya polio na wakapata maambukizi. Lakini pia athari nyingine ambazo zipo kwenye jamii yetu ukizungumzia ugonjwa huu wa surua. Na katika Tanzania magonjwa ambayo yanatusumbua sana ni polio pamoja na surua. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa haya magonjwa mengine kidogo naona hali iko vizuri. Ukizungumzia katika swala zima la surua, watu wengi wamekuwa wakipata surua katika maeneo yetu ya Tanzania na maeneo ya nchi za jirani. Na imekuwa ina athari kubwa sana, watoto wamekuwa wakipata utindio wa ubongo na kuta mtoto ambaye hajapata chanjo, kwa hiyo ni rahisi kuweza kupata maambukizi haya ya ugonjwa wa surua. Kwa hiyo upelekea mtoto anapata utindio wa ubongo. Mtoto anakuwa taila kwa sababu tu ya ugonjwa huu wa surua. Lakini pia watoto wamekuwa wakipoteza upoa, watoto wamekuwa vipofu kwa sababu ya athari za ugonjwa wa surua. Watoto pia wamekuwa wakipata athari za kutokusikia kwa sababu dalili moja wapo ya ugonjwa wa surua, mtoto anakuwa anavuja usaha katika masikio, na maana wadudu wanakuwa wanakula kwenye ndani ya masikio. Kwa hatima yake yule mtoto anakuja kuwa kiziwi. Kwa hiyo tulijilizisha na kuweza kwa sababu ya tafiti mbalimbali zinaendelea, tumeona kwamba katika jamii yetu bado kuna changamoto sana katika ya magonjwa mawili ambayo nimezungumzia, polio pamoja na ugonjwa huu wa surua. Umekuwa ni changamoto sana kwa sababu ya zile athari ambazo zinajitokeza katika na ubaya zaidi magonjwa haya yanaambukizwa kwa hewa. Kwa mfano ukizungumzia ugonjwa wa surua unaambukizwa kwa hewa. Kwa mtoto anapokuwa anakoa, anapokuwa anapiga chafya, kwa hiyo wale vimelea wa wadudu wanakuwa nabaki kwenye hewa. Kwa mtoto mwingine kaja akavuta au akashika sehemu ambayo tayari ina matemati au ina maji ya mtoto ambaye tayari ana hivi virusi, basi mtoto huyo anaweza kupata ugonjwa. Kwa maambukizi yake yamekuwa ni rahisi sana kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu mwingine. Lakini ugonjwa huu cha ajabu zaidi, ugonjwa huu wa surua unaweza pia ukampata hata mtu mzima. Anaweza kupata surua. Ndio nalo kwamba watoto sana, lakini mtu mzima je?
kwa ukiangalia morbidity rate, kile kiwango cha kuugua, morbidity rate kubwa ipo katika upande wa watoto, kwa sababu unajumzia mtoto anapokuwa anakuwa, basi hata kinga yake inakuwa ni dhaifu kidogo kwa sababu anakuwa. Lakini pia hata morbidity rate kwa watu wazima pia ipo, kwa hata watu wazima wamekuwa wakiugua. Lakini ukilinganisha sasa ipi ni athari, ukiangalia case fatality rate, kwamba kiasi cha watu wanaougua na kufa ukilinganisha na kiwango cha watoto ni tofauti. Watoto ni kiwango inakuwa ni kikubwa, ile case fatality rate ya watoto ni kubwa kuliko case fatality rate ya watu wazima. Kwa hiyo kidogo watu wazima kwa sababu kinga zinakuwa imara, wanaweza kupata haya maambukizi, lakini anakaa baada ya muda akipata matibabu ya kawaida anapona na anakuwa normal. Lakini kwa mtoto mdogo chini ya miaka 5 anapopata haya maambukizi, kama asipopatiwa matibabu kwa haraka, na maingi matibabu yake tumekuwa tukitibu hizi dalili. Kwa hiyo msikilizaji anaweza akasema, mbona sasa kwa nini haina tiba lakini mtoto akiugua anaweza akatibiwa? Ni kweli kwamba anapougua mara nyingi ugonjwa huu wa surua, kama utawahi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, basi mtoto huyu huweza kutibiwa na huweza kupona, kwa sababu tunatibu zile dalili ambazo mtoto ameonyesha. Kama alikuwa na homa kali iliyosababishwa na surua, kama alikuwa na koa, kama alikuwa na macho mekundu, hizi ni signs na symptoms ambazo mgonjwa anaweza kutibiwa kwa dawa za kawaida. Na anapotibiwa hizi signs na symptoms, basi mwili huweza kujitengenezea kinga, na baadaye mtoto huyu, kwa sababu ulimuaisha mapema, athari haijawa kubwa zaidi, kiwango cha viral load katika mwili ni kidogo, basi mtoto huyu anaweza akapona na akaja kuwa katika hali. Kwa nitoe tu wito kwa wazazi, unapomuona mtoto wako ana dalili za ugonjwa wa surua ambazo nimesema hapo kwa ufupi sana, kichwa kinamuuma, anakuwa na kikozi, macho mekundu, anakuwa na vipele hususan vinaanzia usoni mpaka nyuma ya masikio, baadaye vinatawanyika katika mwili mzima, kwa hiyo muaishe kwenye kituo cha kutolea huduma kilipo karibu na wewe zaidi. Kwa hiyo mtoto na uzuri katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio matibabu ni bure kwa watoto wa umri chini ya miaka 5. Kwa kifika pale anaweza dalili, mtoto huyo atatibiwa bure kabisa bila kutoa hata shilingi 100. Atatibiwa na hususan kama atakuwa amewahi kwa wakati, basi mtoto huyu anaweza kapona. Magonjwa yapi ambayo ni bure? Magonjwa yote. Maana najaribu kujibu maswali ya watu ambao wanatutazama na kutusikiliza. Sasa magonjwa yote kwa huyo aliyeko chini ya miaka 5. Kwa kawaida katika mfumo wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mjamzito, mtoto chini ya miaka 5, atakapofika katika vituo vyetu, matibabu yote ni bure. Yeah. Kwa wakati wote ule matibabu yote ni bure. Lakini baada ya hapo sasa, basi anaweza kalipia. Ndio maana tunasisitiza sana wazazi kuweza kujiunga na bima ya afya. Bima ya afya imekuwa ni mkombozi sana hususan kwa changamoto hizi za magonjwa. Kwa hiyo matibabu yanakuwa ni bure kama vile ilivyokuwa katika kina mama wajawazito. Ninyi ni waratibu, mna vitu vingi ambavyo mnapokea, hasa wewe ambaye ni mratibu. Kwa kanda ya ziwa, tuna tatizo lipi kati ya haya ambayo yanasababishwa na kututumia chanjo? Awali ulizungumzia kwamba kuna ile ambayo ilikuwa inasababishwa na tetanus na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi tupe hali halisi ilivyo. Ni kweli kwa kanda zote tumekuwa tukisumbuliwa na magonjwa mengi, lakini kupitia kampeni mbalimbali imekuwa ikitusaidia sana. Na sasa hivi kidogo kina mama jamii imeshahamasika na wanahudhuria kliniki vizuri, isipokuwa wachache ambao nimesema hizo changamoto taelezea baadaye. Lakini changamoto iliyopo kubwa sana katika mkoa wetu wa kanda ya ziwa kwa sasa hivi ni changamoto ya ugonjwa wa surua. Kiangalia mikoa mingi, surua bado inatokea maeneo fulani, mara Ukelewe, mara Nyamagana, mara Ilemela, mara maeneo mbalimbali. Kumekuwa kuna watoto wana hizi dalili za ugonjwa huu wa surua. Kwa ndo maana sasa serikali imekuja na mkakati maalum kuweza kuhakikisha tunafanya kampeni ya kuchanja watoto wote chini ya miaka 5 chanjo hii ya ugonjwa wa surua, sasa kuweza kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa surua. Kwa hiyo kwa sababu ya wazazi kutokamisha ile dozi ya pili ya chanjo ya surua, imepelekea kuna kikundi fulani cha watoto ambacho hakijakamilisha chanjo. Na kama hajakamilisha chanjo ya surua, kwa kuna uwezekano mkubwa wa watoto kuweza kupata maambukizi. Kwa hiyo virusi vikiingia kwenye hiyo jamii ambao kuna watoto kadhaa ambao hajapata maambukizi, basi watoto wale huweza kupata maambukizi ya hivi virusi vya vinavyosababisha ugonjwa wa surua na baadaye kuugua surua. Mnadhani kwamba elimu mnayoitoa inatosha? Elimu inatosha kwa sababu tuna vipindi. Mama anapofika kliniki, ndio maana hapa tumesisitiza sana kina mama wajitahidi kupeleka watoto, na wasitumie wale wa mabinti wa kazi. Unakuta mama yuko bize, anampa binti yake wa kazi, mpeleke pale Kirumba dispenser akapate chanjo. Maskini yule binti ni mdogo, anaweza kapewa elimu na asielewe elimu anayoipewa. Kwa sisi kama serikali tumejipanga kila kabla ya kuanza session ya uchanjaji,
basi nesi pale au mtaalamu yote wa afya aliyepo kituoni huwa anatoa elimu ya afya japo dakika 5 au 10 kwa kina ili asubuhi kabla hajaanza kutoa huduma ya chanjo, na amekuwa akielimisha kina mama kwamba anakupa chanjo hii, chanjo hii inamkinga mtoto dhidi ya TB, chanjo hii inamkinga mtoto dhidi ya surua. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kabla ya kuanza vipindi vya chanjo. Lakini sio tu hivyo, tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara mbalimbali kwenye mitaa yetu kuweza kuelimisha masuala mbalimbali ya chanjo pamoja na afya kwa ujumla, lakini pia kupitia vipindi mbalimbali, redio mbalimbali, tumekuwa tukitoa jumbe mbalimbali zinazohusiana swala zima la chanjo. Hata pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Afya Mheshimiwa Umi Mwalimu, amekuwa akisisitiza sana swala zima la watu kwa kina mama kuweza kupatiwa chanjo. Na hususan chanjo jamani zinatolewa bure, hakuna malipo yote ambayo yanatozwa kwa mtu kumpeleka kwenye chanjo. Tumegundua kina mama wa Kanda ya Ziwa kule wanakoelekea, si sehemu ya Mwaloni tu, lakini ndizo shughuli zao wanazozifanya. Kwa nini msiwafuate kule kuona vile ambavyo asubuhi ile pale wakati anapewa dagaa zake pale nini uduvi na vitu kama hivyo, hapo kuna mtu amesimama na ile mike ambapo anaendelea na shughuli zake lakini anapata elimu. Ni kweli tuna mkakati wa kuwafikia katika maeneo ya biashara, hususan kwenye minada, kwenye masoko. Tunazo huduma tembezi na kwa mfano katika manispaa ile Mbeya tumeshaanza kufanya hizo huduma tembezi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya ambao tunashirikiana nao akiwemo iCap na wadau wengine. Tumekuwa tukishirikiana nao kuweza kuhakikisha tunafika kwenye yale maeneo na kuweza kutoa huduma tembezi kama hizo zilizosema. Tumekuwa tukitoa elimu lakini pia tukitoa chanjo kule walipo katika vile vituo, na tumefanya hizi outreach huduma za mkoba. Kwa kituo X wanachukua chanjo, wanaenda kwenye pointi fulani kuweza kuwapatia kina mama chanjo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hizo huduma katika maeneo yetu mengi, lakini bado unakuta mwitikio unakuwa bado ni pamoja kwamba mmefika pale kutoa chanjo, lakini bado mwitikio unakuwa ni hafifu. Kwa ndo maana tumekuwa tukifanya kampeni za mara kwa mara ili kuweza kuhakikisha kwamba kina mama hawa wanapata huduma ya chanjo. Nilikuwa nataka tu hilo tuliweke hivyo ili kwa kuwa wanatutazama wafahamu kwamba hali halisi iko. Turejee hapa kwenye hoja ya hawa wengi ambao wana tatizo hili la surua ambao tumeona kwamba ni watoto wadogo. Je, hawa wakubwa kwa Kanda ya Ziwa hali ikoje? Kwa watu wazima kama nilivyosema kwamba kiwango cha kuugua kwa watu wazima ni kidogo ukilinganisha kiwango cha kuugua kwa watoto. Kwa watoto mara nyingi wamekuwa ni waanga wakubwa kwa sababu mtoto anakuwa pale nyumbani, atakutana na watoto wenzake, watacheza na nini. Kwa ile hali ya kujilinda kwa mtoto ni changamoto. Lakini mtu mzima anaweza akafanya akajilinda. Kwa sababu mtu mzima kuweza kuchangamana na mtu ambaye mwenye ugonjwa fulani kidogo imekuwa ni changamoto. Kwa mara nyingi watu wanaougua sana ni watoto kwa sababu yale mazingira ambayo unakuta pale nyumbani wanacheza. Mara nyingi watoto na ugonjwa huu unaambukizwa kwenye eneo lenye mkusanyiko. Na watoto wamekuwa wakikusanyika mashuleni, wanakusanyika pale nyumbani wanapokuwa wanacheza na watoto wenzao wanacheza, lakini kwa watu wazima kidogo imekuwa ni changamoto. Lakini pia ukizingatia mtu mzima tayari alishapata chanjo akiwa mdogo, lakini pia kinga yake ya mwili tayari imeshaimarika tofauti na mtoto mkondo. Maana athari kubwa ya ugonjwa wa surua maingi imekuwa ikiathiri hawa watoto, hususan watoto ambao hawajapatiwa chanjo. Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba kama nitatekeleza vile vipindi vya chanjo zote ambazo ninazitaka, hakuna uwezekano kwamba nikiwa mkubwa likatokea tu na mkaweza mkapima mkajua kwamba huyu shida yake ana tatizo hili ambalo linatokana na kutokupata chanjo, ama kama ni surua ameshikwa na surua, lakini mkifuatilia huku alishakuwa amefanya nini? Labda nitoe elimu moja. Si kwamba mtu anayekamilisha chanjo hawezi kuugua, anaweza akaugua kama vile ilivyo kwenye chanjo ya COVID-19 na chanjo nyingine. Unapopata chanjo inakupunguzia yale mauzi au madhara makubwa ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo ukichukua watoto wawili, mtoto aliyokamilisha chanjo zote mbili za surua na mtoto ambaye amepata chanjo moja na mtoto ambaye hajapata chanjo kabisa, ukiangalia madhara yao jinsi yalivyo, yule ambaye hajapata kabisa chanjo anaweza kapata madhara makubwa tofauti na aliyopata chanjo moja na tofauti ambaye amepata chanjo zote mbili. Wote wataugua, lakini ile athari ya kuugua inatofautiana kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine. Kumbuka kwamba huyu mtu tayari ana askari ambao tayari anao kwenye mwili wake. Kwa atakapopatiwa chanjo, wale askari alionao watahamasika kuweza kumkinga dhidi ya ugonjwa huu wa surua. Kwa atakapokuja kupata maambukizi, ina maana tayari mwili wake unakuwa unakinga. Kwa atapata athari ndogo ndogo, anaweza kupata homa ambazo anaweza kutumia dawa antibiotiki za kawaida, atapona yule mtoto. Lakini mtoto ambaye hajapata chanjo kabisa,
athari yake huwa ni kubwa, na wengi wamekuwa kipoteza vifo kiwa walikuwa wanakufa na kupata athari kubwa, kama tulisema awali anapata mtindio wa ubongo na kuwa kiziwi, vile athari zinakuwa kubwa, tofauti na mtoto ambaye amepata chanjo kwa ukamilifu. Hivyo hivyo kwa mtu mzima. Mtu mzima ambaye wakati wa udogo wake alipata chanjo ya ugonjwa huu wa surua, akakamisha dozi ya kwanza na dozi ya pili, anapokuwa mkubwa sasa anaweza kupata maambukizi, lakini zile athari zinakuwa za kawaida, tofauti kama, na mtu ambaye hakuwa tofauti na mtu ambaye hakupata kabisa chanjo. Vile vile hata ukizungumzia chanjo ya uviko 19, mtu ambaye amekamilisha dozi ya chanjo ya uviko 19 na mtu ambaye hajapata, mtu mzima ambaye hajapata, wakiugua wote wawili, huyu mwenye ambaye amekamilisha chanjo ya uviko 19, basi mtu huyu athari huwa anapata, atapata kikozi cha kawaida, baada ya muda akipata antibiotiki anapona, anakuwa tu amepona. Lakini huyu ambaye hajakamilisha dozi ya uviko 19 akipata maambukizi, basi athari inaweza kuwa kubwa, anaweza kafikia akalazwa, na hatimaye wengi wamekuwa kipoteza maisha. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa ndugu zangu wa Tanzania, tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha chanjo hizi ili kuweza kujiweka miili yetu iwe salama, kwa sababu lengo la shirika la afya duniani, serikali kwa ujumla, wizara ya afya, ni kuweza kuhakikisha kwamba tunamlinda Mtanzania dhidi ya siweze kuugua, kwa sababu nazungumzia chanjo ni kinga, kwa lazima tumkinge mtu ili awe na afya bora, aende akatekeleze shughuli za kiuchumi, kulenda kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa lazima tuhakikishe kwamba jamii inakuwa salama, kwa hususan kwa haya magonjwa ambayo hayana tiba. Kwa tumekuwa tukitengeneza chanjo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia haya magonjwa yasiweze kuambukiza. Na hivi karibuni nadhani kuna chanjo nyingine itakuja, serikali itatangaza. Tuna chanjo ya kampeni ya surua. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Mheshimiwa Rais ameweza kusapoti kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni. Kwa baada ya kuona kwamba tatizo la surua bado ni kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na tumshukuru sana sisi kama wataalamu wa afya, ameweza kutusupport kwa kiasi kikubwa kuweza kuondoa kabisa changamoto hii ya surua. Kwa hiyo tunaenda kutekeleza kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara na kule visiwani, kuweza kuhakikisha kwamba tunachanja watoto wote kwa 100% ili kuweza kuondoa kabisa changamoto hii ya ugonjwa wa surua. Na kampeni hii itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 18 ya mwezi huu, yani Alhamisi ya wiki ijayo. Tutafanya kampeni mfululizo kwa muda wa siku 4. Yale maeneo ambayo ndugu mtangazaji umeniuliza tutayafikia, tunaita hard to reach area, kwenye mialo, kwenye masoko, sababu huduma hii itafanyika kama vile huduma tembezi. Kwa wataalamu wetu wa afya watakuwa nafika sehemu, wanapuliza pembe, wananchi wanajia pale, wanawachanja. Kwa watakuwa na move kutoka kituoni kwenda kuwafuata jamii mmoja mmoja, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunachanja watoto wote wenye umri wa miezi 9 mpaka chini ya miaka 5, yani miezi 59. Kundili lote tunataka tulichanje. Kwa kama hajapata chanjo mwaka jana, akupata chanjo mwaka juzi na miaka ya nyuma, katika kipindi cha kampeni tutaenda kuwachanja watoto wote kwa kuwafuata kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nitoe sasa wito kwa jamii kuweza kujua kwamba itakapofika tarehe 15, yani Alhamisi ya wiki ijayo mpaka Jumapili wiki ijayo, wakipita wataalamu wetu waweze kuwapa ushirikiano. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba tunawachanja watoto wote. Chanjo hizi ni salama kabisa na wala hazina madhara yoyote, ni chanjo za kawaida ambazo mlikuwa mkizipata katika vituo vyetu vya kutolea huduma za chanjo. Kwa hiyo niwahimize wazazi pamoja na jamii kwa ujumla, watakapopita wataalamu wetu waweze kuwapa ushirikiano kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa janga hili la ugonjwa wa surua nchini, kwa sababu limekuwa likileta madhara makubwa sana. Kama mnavyojua matibabu ni gharama. Kwa hiyo serikali inapoleta chanjo hizi pia zina gharama, lakini serikali imegharamia hizi chanjo ziweze kutolewa bure. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki zoezi hili kuweza kuhakikisha kila mtoto mwenye umri wa miezi 9 mpaka miezi mpaka chini ya miaka 5 anapatiwa chanjo hii ya surua, ili kuweza kumkinga na ugonjwa hatari wa surua, kwa sababu madhara yake kama nilivyosema, madhara yake ni makubwa. Na kampeni itafanyika maeneo yote ya mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kufika kwenye hili vituo. Asante. Tuje kuona polio. Polio. Polio inamhusu nani? Kundi gani? Umri gani? Chanjo ya polio pia inamkinga mtoto. Kwa hiyo ni yule mtoto wetu ambaye ni chini ya miaka 5. Kwa nini tuliweka kwenye kundi hili? Kwenye kundi hili ndo kundi ambalo watoto wanakuwa na ile kinga yao inakuwa ni dhaifu, kwa sababu bado wanakuwa. Kinga ya mwili inaendelea kujijenga. Kwa ndo maana chanjo hii inatolewa katika kipindi hicho cha mtoto anapokuwa chini ya miaka 5. Kwa polio
tunaitoa katika mtoto anapokuwa nazaliwa, ambapo atapata dozi ya kwanza tunaita polio zero. Akifikisha wiki ya sita atapata polio namba moja, wiki ya kumi polio namba mbili, na wiki ya tatu atapata polio ya tatu. Anakuwa kashakamilisha, na hapo maliza polio ya tatu, basi uweza kupatiwa na chanjo nyingine ya polio ya sindano, ambayo yenyewe inachomwa. Ile ya kwanza ni ya matone, lakini ya pili inaitwa IPV. Hii anachomwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa wadudu wote na kumkinga huyu mtoto dhidi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa polio. Kwa hiyo tumeweka katika hili kundi kwa sababu athari kubwa wamekuwa wakipata watoto wenye hili kundi. Kwa hiyo utakuta mtoto alikuwa anatembea, anapopata maambukizi ya hivi virusi vya polio, ghafla mtoto yule anaacha kutembea, mikono tunaita ni udumavu tepetepe. Analemate. Kwa mikono ilikuwa imekaza, lakini baada ya kupata virusi vya polio, dalili moja hapo ya kumgundua, isiko dalili nyingi, lakini moja hapo ambayo inaweza ikasababisha huyo mtu kuweza kama anapoa na virusi vya polio ni ile kwamba alikuwa anatembea, alafu baada hapo akaacha ghafla kutembea, akaanza kutetemeka, mikono inakuwa imeregea, miguu imeregea. Na jamii iliyoathirika sana, ukiangalia nchi zile za Mashariki ya Kati kama India, Pakistan, kwa sababu ya vita nadhani, kule kuna wagonjwa wengi sana wa hivi wa hili tatizo la polio. Pia hata kwenye nchi yetu ukipita kwenye mitaa kule wapo. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa wazazi, kama una huyu mtoto mwenye hizi dalili ambazo amepata dalili ghafla za ugonjwa huu wa polio, fika kwenye vituo vyetu vya afya kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu zaidi. Lakini pia kama utakuwa umewahi, mtoto huyu anaweza kupata matibabu na angalau tukapunguza yale madhara ya ule ulemavu ambao aliupata, kwa sababu ya bahati mbaya ugonjwa huu wa polio huwa hauna matibabu yote. Kwa maana ya kwamba unakinga tu, unakinga tu na wala hautibiki. Kwa ndo maana sasa kama serikali tukatoa msisitizo sana, mzazi hakikishe mtoto wake anakamilisha chanjo ya ugonjwa huu wa polio. Lengo letu ni kuweza kuutokomeza kabisa, kama vile magonjwa mengine tulivyokuwa tumeyatokomeza. Kwa lengo pia nataka tuondoe kabisa ugonjwa huu wa polio nchini. Ili kuweza kuondoa, ni jamii kuweza kuiunga mkono serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha zile dozi zote kwa mujibu wa ratiba ambazo wanapewa na wataalamu wetu kwenye vituo vya kutolea huduma. Je, mtu anaweza kupata changamoto hii ya polio akapoteza maisha? Yeah. Na vifo ndo ni asilimia kubwa. Kwa sababu mtoto atapata udumavu wa mikono, na wengi watoto hizi dalili wamekuwa akifa, na ambao akisurvive ni wachache sana. Kwa ndo maana tumekuwa tukifanya, hata ukiangalia mwaka 2022 tulifanya kampeni ya chanjo ya polio nchi nzima ili kuweza kuhakikisha kwamba, tena tulirudia mara nne, tulifanya kwa vipindi mfululizo vitatu, mwezi wa 5, wa 9 na wa 12, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa virusi hivi vya ugonjwa wa polio. Lakini pia nitoe wito kwa ugonjwa huu wa polio, pamoja kwamba serikali inatoa chanjo kwa watoto wetu, lakini pia kule kwenye jamii tuweze kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na vyoo bora. Mara nyingi wadudu hawa wamekuwa wanakaa kwenye kinyesi. Mtoto anapojisaidia haja kubwa, mzazi akajisaidia tu sehemu ya wazi, usipohifadhi kile kinyesi vizuri, kama mtoto ana virusi, basi watoto mama yake amekuwa na tabia kula udongo, anatambaa, anachukua kitu anaweka mdomoni anakula. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa huyu mtoto kuweza kupata vimelea ambavyo vinavyosababisha ugonjwa wa polio. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kuweza kuhakikisha tunakuwa wasafi wakati wote kwa kujenga vyoo na kuvitumia wakati wote. Lakini pia tusisahau, hususan mama anayenyonyesha, mama anayelea mtoto chini ya miaka 5, unapomhudumia mtoto hakikisha umetakasa mikono yako vizuri, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa tukampa chanjo lakini mama akawa yuko makini kwenye masuala mazima ya usafi wa mwili wake na usafi wa mikono kabla ya kumpa huduma mtoto. Tunaambiwa katika miongoni mwa nyakati muhimu za kunawa mikono, hata kabla ya kumnyonyesha mtoto, lazima mikono yako iwe safi na salama. Unaweza ukashangaa, hivi kwa nini mtoto wangu anaharisha? Tuna chanjo ambayo inaitwa Rotavac. Pia ipo kwenye zile tatu ambazo nilikuwa nimezisema ambazo mtoto anapata: polio, PCV, penta, lakini pia kuna chanjo ambayo inamzuia mtoto asiharishe inaitwa rota. Na yeye pia inatoka katika wiki ya 6, wiki ya 10 na wiki ya 14. Kwa hiyo chanjo hii inamzuia mtoto asiharishe. Hiyo pia tuliweka kwa sababu pia kina mama wengi wako bize, wanashinda kuweza kuandaa watoto. Anaandaa uji wa mtoto lakini mazingira ni machafu. Kwa watoto wao wamekuwa wamepata virusi ambao baadaye upelekea kuweza kuharisha. Kwa hiyo serikali kaja na chanjo ambayo tunaita Rotavac ili kuweza kuzuia. Kwa pamoja kwamba tunazuia, tunatoa hizi chanjo, lakini pia tutoe wito kwa jamii kuweza kuhakikisha mazingira yanakuwa masafi wakati wote, ili kuweza kuhakikisha kwamba hawa virusi au vimelea au virusi unaosababisha magonjwa mbalimbali tunawatokomeza kwenye miili yetu, lakini pia kwenye mazingira ambayo tunaishi. Tafiti zinaonyesha 75% ya magonjwa ambayo tunaugua
yanatokana na mazingira kuwa machafu. Ndio. Kwa mazingira yakiwa safi, jamii ikapata chanjo, tukapata lishe bora, tukapata ushauri wa kitaalamu, kuna uwezekano mkubwa kabisa magonjwa kama malaria, magonjwa kama polio, magonjwa kama measles na kadhalika kuweza kuyaepuka, magonjwa kama kipindupindu kuweza kuyaepuka, kwa sababu tayari jamii inakuwa inafuata kanuni na taratibu za afya. Kuna kitu kinachoitwa, umezungumzia polio na changamoto ya inayotokana na ukosefu wa madini ya kalisha. Vina mahusiano gani? Hasa kwenye matokeo. Hakuna mahusiano yote. Kwa sababu wakati fulani nilisikia kwamba huyu ana matege kwa sababu ana madini ya kalisha. Unaona hiyo? Na kwenye polio nayo inagusa hivyo viungo. Labda niseme kitu kimoja. Tutofautisha kati ya matege kwa sababu ya ukosefu wa madini fulani pamoja na polio. Ni vitu viwili tofauti. Mtoto mwenye matege maingi anakuwa na matege, lakini anakuwa iko stable, anatembea, anaweza katambaa, anaweza akashika kitu. Lakini ugonjwa huu wa polio mara nyingi umekuwa ukiathiri mfumo wa fahamu. Kwa hiyo ina maana kunakuwa hakuna mawasi. Hata kama ni mtoto alikuwa anashika simu hivi. Lakini akiugua polio ghafla ukimpa, mikono inakuwa inatetemeka na kushika hawezi kushika, kwa sababu tayari kunakuwa hakuna mawasiliano kati ya ubongo na organ nyingine za mwili. Kwa hakuna uhusiano wa madini ya calcium pamoja na ugonjwa huu wa virusi vya polio. Hakuna uhusiano. Lakini pia watu wengi wamekuwa wanashinda kutofautisha. Anaweza mtoto akawa na matege akasema ana polio, au mtoto akawa na polio akasema ana nini? Ana matege. Kwa nitoe hiyo wito. Mara nyingi mtoto mwenye polio utakuta amezaliwa na afya nzuri kabisa, lakini ghafla analemaa, viungo vinalemaa. Na ule mguu hata kama ukiushika, unaweza ukawa unatetemeka hivi. Ukishika unatetemeka. Hauna nguvu kabisa. Hiyo ni polio. Tofauti ya mtu mwenye matege, mguu wake unakuwa na sensi vizuri na ukimshika, mguu ule una nguvu. Lakini mguu wa mtoto mwenye polio unakuwa ni tepetepe. Ndio maana tukasema ni ile hali ambayo mtu anaipata ghafla. Alikuwa mzima, ghafla anapoteza ule maumbile yake, yanapotea ghafla. Hii ndio changamoto. Lakini pia umezungumzia kitu kizuri sana ndugu mtangazaji. Ndiyo. Wazazi wengi hususan kanda ya ziwa, tuna ziwa Victoria, kuna dagaa wa kutosha, kuna samaki wa kutosha ambao hayo madini yanapatikana. Lakini mara nyingi mzazi kabla ya kujifungua amekuwa vyakula hivi atumii. Lakini pia hata watoto wetu wanapokuwa wanaanza kula baada ya miezi 6 vyakula hivi kundi maalum la samaki na dagaa tumekuwa hatuwapi. Kwa tujitahidi sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata vyakula vyote ili kuweza kupata madini ya kutosha, kwa sababu mtoto anapopata chanjo hizi ili kuweza kumkinga na haya magonjwa anatakiwa pia apate na lishe bora ili kuweza kuhakikisha kwamba vinaenda sambamba, ili kinga itengenezwe vizuri na kumfanya mtoto awe na afya bora, kuweza kumtengeneza akili yake iweze kuwa imara, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa zaidi kati ya chanjo, lishe pamoja na swala zima la tunasema afya ya akili. Ili mtoto awe na akili nzuri, mtoto ambaye hajapata chanjo, mtoto ambaye hajapata lishe bora, ukiangata performance yake darasani, wengi wamekuwa akishika nafasi kuanzia ya mwisho mpaka ya 10 kutoka chini, kwa sababu tuizi huduma hajapata. Kwa sababu kuna mahusiano makubwa, mtoto ambaye hajapata chanjo, hajapata lishe bora, anapata udumavu wa akili. Kwa hata darasani anakuwa goigoi, tushangani wa mwisho darasani, kwa nini hakupata malezi bora? Eza kabla ya mama hajafanya maandalizi wakati wa kujifungua, mama akijiandaa vizuri kabla ya kupata ujauzito, akaji akafuata maelekezo ya wataalamu wakati wa mimba yake, akapata lishe bora wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua mama huyu akajifungua sehemu salama kwenye vituo vyetu vya afya, mtoto akapata chanjo kama inavyotakiwa, akapata lishe bora, mtoto huyu hata ukiangalia elimu yake, performance darasani, lazima itakuwa iko vizuri, kwa sababu tayari mwili wake umejengwa kiakili. Mimi nasema kwamba hakuna mtu ambaye hana akili. Lakini mtu sisi wenyewe wazazi tunatengeneza mtoto ambaye hana akili kwa kutompa malezi mazuri kabla ya mimba, wakati wa mimba na baada ya kujifungua. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kipindi kizuri cha afya na raha juma hili tukiwa tuko pamoja na ukiwa unatazama matangazo haya kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania. Kumbuka tu kipindi hiki huandaliwa hapa Hope Media South Nyanza, tukiwa hapa katika studio hizi za Hope Media South Nyanza, ikiwa katika jimbo la Nyanza Kusini, kanisa na Waadventista wa Sabato. Katika kipindi kizuri cha afya na raha juma hili tunazungumzia maswala ya chanjo. Tumedumu muda mrefu sana kuzungumzia chanjo kwa ajili ya watoto. Watoto ni wengi wanaozaliwa, lakini kinga zao bado hazijaimarika. Akipatwa na hiyo changamoto tayari ushamharibia maisha. Yeye hajui, yamkini angeenda mwenyewe hospitali, lakini hajui. Kwa hiyo aliyeko karibu naye ni mzazi ama mlezi. Sasa
ni wakati wa kuweza kuhakikisha kwamba tunafuata hizi kanuni za afya. Tumedumu sana kwa watoto, tunazungumzia chanjo. Tuje kwenye makundi mengine ambayo yanastahili kupata hizi chanjo. Umezungumzia watoto, kina mama tukawazungumzia kwa sababu wao wanapata kabla ya kupata ujauzito. Hebu twende kwa wale mabinti ambao hii nao si ina namna gani au imeanza hivi karibuni baada ya kuona kuna changamoto kubwa. Ni kweli, kabla sijaja huko labda nizungumzie kitu kimoja. Ndiyo. Kwenye hususan kampeni, kama nilivyosema itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 18 kampeni ya virusi vya ugonjwa hatari wa surua, lakini chanjo hii inatolewa, tunaita ni MR, kwa jina la kitamu tunaita MR. MR ni mchanganyiko wa chanjo mbili, yani measles pamoja na ugonjwa wa rubela. Magonjwa haya yanafanana. Measles ndio hiyo surua na rubela ndio hiyo rubela. Kwa hiyo yanafanana dalili kila kitu. Kwa hiyo tutaenda kutoa chanjo hii inaitwa chanjo ya MR kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 ili kuweza kuwakinga jamii yetu wa watoto chini ya miaka 5 dhidi ya hivi virusi hatari ambavyo vinasababisha ugonjwa wa surua pamoja na ugonjwa wa rubela. Kwa hiyo ndio chanjo ambayo tunaenda kuitoa hiyo tarehe. Nije ndugu mtanzania katika swali lako la mwisho ambao umeniuliza hususan katika mabinti zetu. Jamii inakuwa, mabinti wamekuwa wakiolewa au wakianza kushiriki tendo la ndoa katika umri mdogo sana. Utakuta binti miaka 9, miaka 10, miaka 12, 13, 14, 15 na wengine mpaka unakuta na miaka 16 tayari ana mtoto. Miaka 18 tayari ana mtoto. Kwa sasa kumekuwa kuna maambukizi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Tunaita human papilloma virus. Wadudu hawa mara nyingi wanakuwa kwa mwanaume. Wakiwa kwa mwanaume, mwanaume anakuwa ni carrier. Yeye apate zile dalili. Lakini anakuwa na wale wadudu, anakuwa yeye ni carrier, anaweza akawabeba wale wadudu. Lakini anaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke, basi mwanamke anaweza kuwa akapokea wale wadudu na baadaye akaanza kuonyesha dalili na hatimaye wamekuwa kipata sana kubwa changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi. Hasa ili kuweza kuikinga hii jamii ya mabinti ambao tayari wanaanza kushiriki mapenzi katika umri mdogo, tuligundua tafiti zijilizisha kwamba watoto wao wengi wakipimwa anakuja kugundulika na miaka 17, 18 tayari na saratani ya mlango wa kizazi. Kwa baada kuja kugundua, tukagundua kwamba mabinti hawa wanashiriki mapenzi katika umri bado amboni mdogo. Kitu ambacho sicho. Sicho ambacho akitakiwi katika jamii. Kwa hiyo tukatoa chanjo hii inaitwa HPV. Basi binti huyu anapofikisha umri wa miaka 14 ataweza kupatiwa chanjo hii ya HPV ili kuweza kumkinga nao virusi nao vidudu ambao wanaambukiza saratani ya mlango wa kizazi. Mara nyingi wadudu wao wanakaa kwa mwanaume, kwa kiwa kwa mwanaume anakuwa ni nomo. Hawaleti madhara yote. Lakini changamoto inakuja anapohamia kwa mwanamke, basi uweza kutengeneza dalili na hatimaye mtoto huyu, binti huyu uweza kupata maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi. Ni umri gani ambapo anatakiwa apate hii chanjo? Chanjo hii kwa kipindi mpaka mwaka huu tumekuwa tukitoa chanjo kwa umri wa miaka 14. Lakini baada ya kufanya tafiti tukishiana taasisi mbalimbali, nadhani hapo baadaye tutatoa chanjo kuanzia umri wa miaka 9. Kuanzia umri wa miaka 9 atapata chanjo, miaka 10 atapata chanjo, 11, 12, 13 mpaka 14 atapata chanjo. Kwa lengo ni kuweza kuwakava mabinti wote waweze kupata chanjo hii ya HPV. Tumefanya hivyo kwa sababu gani? Tulilenga katika kundi la miaka 14 kwa sababu wakati chanjo hii inaanzishwa, sawa, bado mwitikio ulikuwa ni mdogo. Lakini kumbuka chanjo hizi ni gharama. Mheshimiwa Rais anatoa fedha ananunua. Kwa kuweza kununua chanjo za kutosha nchi nzima kwa rika lote, tukasema hapana, tuachanje inapofikia umri wa miaka 14. Kwa kila binti ambaye alikuwa akifikisha umri wa miaka 14 anapatiwa chanjo. Lakini sasa hapo baadaye kutakuwa kuna mabadiliko, tutaanza kuchanja watoto wote kuanzia umri wa miaka 9. Anapofikisha umri wa miaka 9, kwa sababu mabinti wengi wanaanza kubaree akiwa na miaka 8 kuelekea 9. Kwa anapobaree pale tunampa chanjo. Kwa tuna imani tutakava sasa kuanzia ule umri wa kubaree wa binti. Miaka 9, 10, 11 katika makundi yote watapata chanjo ya HPV ili kuweza kuwakinga na saratani ya mlango wa kizazi. Kwa sababu mlango wa kizazi una changamoto kubwa. Mtoto anapopata saratani ya mlango wa kizazi, akifikisha umri wa kuweza kupata sasa anatamani kupata mtoto, kidogo inakuwa ni changamoto. Kuna madhara yamekuwa makubwa sana, wamekuwa akipoteza damu nyingi, sangine mpaka upelekea anapata kansa ya kizazi, mpaka vifo vinatokea kwa sababu ya hii saratani ya mlango wa kizazi. Ni mada ndefu hapa itoshi, lakini tuishie tu hapo kwenye upande wa chanjo inatolewa kwa mabinti. Umelizungumzia hilo, linanifanya kwamba hili kundi la hawa kubwa hawa, nasema ni gharama kubwa sana.
lakini tunaona kwamba nao ni wahanga wa changamoto hii. Mm. Je, kitendo cha mama aliyezaa, aliyepata mtoto anaweza kanufaika na hii hii chanjo inayotolewa na ikamsaidia kuepuka kupata saratani ama kuepuka saratani ya mlango wa kizazi? Kwa bahati mbaya chanjo tunaitoa kwa mabinti. Mm. Kwa watu wazima tujafikia tu hiyo. Lakini na chanjo yangu imeanza kutolewa, lengo ni kuweza kuwakava hawa mabinti wote kwanza ambao ndo waanga wakubwa ambao wanashiriki katika umri ambao ni mkubwa, umri ambao ni mdogo. Kwa hiyo tunataka tuwakave kwanza mabinti wote waishe. Tafiti zinaonyesha sawa, athari kubwa ya saratani ya mlango wa kizazi ni kwa mabinti. Wao ndo wanaweza wakapata maambukizi na kaonyesha dalili kwa haraka, tofauti na mtu mzima. Lakini uzuri saratani ya mlango wa kizazi inatibika, kama mtu atawahi kufika kwenye vituo vya afya anapatiwa matibabu anapona. Na tumekuwa tukifanya zile outreach za kuwapima kina mama saratani ya maziwa na saratani nyingine. Uzuri ukiwahi mapema, wataalamu wetu wameweza kuweza kuzuia madhara na kuweza kufanya matibabu. Kwa hiyo tumeanza na hili kundi. Unapoanza kampeni ya chanjo huwa kuna specific age. Uwezo kuchanja watu kuanzia mwaka 0 mpaka adult haiwezekani. Kwa hiyo tunalenga target kwa kundi la, na ambao ukiangalia katika sensa ya mwaka huu, kundi la miaka 18 kushuka chini ndio watu wengi zaidi. Kwa hiyo tukilichanja hilo kundi lote hilo likatukamaliza, na maana baadaye tutakuwa tumeshaitokomeza saratani ya mlango wa kizazi. Hilo ni ili tu kwamba muda vile unavyoelekea ukingoni. Toa wito sasa katika haya masuala ya chanjo, hasa kwa kundi hili la watoto ambao tumekaa nao muda mrefu sana, kwa takriban dakika 50 na kuwazungumzia. Wito wako ni nini hasa? Mimi na mama wote tuweze kuhakikisha tunahudhuria kliniki kama tunavyoelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Kina mama wote na jamii kwa ujumla, kina baba pia, na kina baba, tuweze kuhakikisha mtoto huyu anakamilisha chanjo zote ili asiweze kupata madhara yanayotokana na ukosefu wa hizi chanjo. Watoto wengi wamekuwa wakipoteza viungo, wakipata madhara ya kudumu na hatimaye uweza kupata kifo. Kwao nitoe wito tuhudhurie kliniki ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha chanjo kwa mujibu na taratibu na kalenda tunazopewa na wataalamu wetu wa afya. Mimi nashukuru sana kwa ujio wako. Asante sana. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nawe ambaye unasikiliza AWR Tanzania, nilikuwa naye Shamte Almas. Huyu ni mratibu wa huduma za chanjo katika manispaa ya Ilemela iliyoko mkoa ni Mwanza. Hapa tukiwa tunazungumzia masuala ya chanjo, naamini kabisa kwamba amekujenga na tumeweza kujifunza umuhimu wa chanjo hizi, hasa kwa hao watoto ambao basi ni taifa la kesho. Wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, tuweze kuhakikisha kwamba tunafuata hizi kanuni za afya, lengo hasa kizazi kijacho kikatulaumu kwamba kumbe mama baba angefanya hivi na hivi na hivi, mimi nisingekuwa kwenye hali hii. Tukumee hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo katika kipindi kizuri cha Afya na Raha. Mimi naitwa Hussein Karia, nyuma ya kamera alikuwepo Sifa Usiku. Wakati mwema, endelea kubarikiwa na vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa studio.